Kwanza itashirikiana na serikali ya India kujenga uhusiano wa kibiashara katika nyanja za matibabu na teknolojia. Rais William Ruto, ambaye ziara yake imeingia siku ya pili hii leo, amepongeza uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili na kusema Kenya na India zitashirikiana kuafiki maendeleo kwa manufaa ya wananchi wake. Katika ziara yake ambayo imeingia siku ya pili hii leo, Rais Ruto amekutana na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Rais wa nchi hiyo Draupadi Murmu katika ikulu ya Rais New Delhi. Rais Ruto amepongeza uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na India, nchi hizi mbili zikilenga kukuza uhusiano huo. We've had diplomatic engagement at different levels from way back in 1948, even before the independence of Kenya. And I have come to India this time round at the invitation of Madam President and my good friend the Prime Minister, and my expectation is that we need to consolidate the relationship between Kenya and India. Kenya ikiendelea kufanyia marekebisho sekta ya afya nchini, Rais Ruto amehoji Kenya itashirikiana kwa karibu na India kukuza sekta hiyo, hasa katika nyanja ya chanjo za binadamu na mifugo. We are looking at how we can create partnership in the space of rural development, especially agriculture. We'll be looking at a space of how we can share in manufacture of vaccines, both for animal and human. We're looking at what we can do about genomics. Uhusiano huo vile vile utalenga kuimarisha sekta ya mawasiliano nchini. We have a lot to learn from this great country, especially in the digital space. We have already sent from Kenya our Ministry of ICT to pick up lessons on digital ID, digitizing government services, leveraging on the enabler nature of technology in providing government service, which India has done very well. Ziara ya Rais Ruto nchini India imejiri baada ya kongamano la mabadiliko ya tabia nchi la COP28. Rais Ruto akisema uhusiano wake mwema na India utasaidia shinikizo lake la mabadiliko katika mfumo wa fedha wa mikakati ya kukabiliana na athari za hali ya anga. Henry Tenda Nyula, Look Up TV.